Ebana Master TZ Online TV, kwenye issue ya gospel leo hii tumekuja na issue tena ya Lozi Muhando ambaye amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na swala lake kubwa zaidi yeye na director Jose. Ebana Lozi Muhando alifanyiwa kazi mbovu sana na director Jose kutokana kazi ilitoka kuwa Lozi Muhando haonekani vizuri na madansa haonekani vizuri. Lakini baada ya kazi hiyo kutoka na Lozi Muhando kutoa voice note yake juu ya director Jose na kutoa malalamiko yake ya kumlipa pesa zote, hebana wa Kenya wakalivalia njuga bana. Wa Kenya wakaja juu zaidi kutokana na wa Kenya ndio ambao wanampenda sana Lozi Muhando. Lozi Muhando kazi zake zimekuwa zikihit sana Kenya na zimekuwa zikisupportiwa sana na watu wa Kenya, na hiyo imempanya Lozi Muhando yeye mwenyewe pia kuanza kulove sana taifa la Kenya na kuwapenda sana wa Kenya. Hebana ukitaka kugundua hiyo zaidi, hata Lozi Muhando naye pia ameanza kushare love na wa Kenya, ile issue ambapo alimtembelea shabiki yake mkubwa sana nchini Rwanda I am Frank na kusema kuwa kule kwetu Nairobi unapendwa sana na unaangaliwa sana na unasupportiwa sana. Ebana kusema Tanzania wala Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mwanza, alisema kule kwetu Nairobi I am Frank unasupportiwa sana na watu wanakuangalia sana na umekuwa maarufu sana. Na ukitaka kugundua hili kutokana na kazi ya Lozi Muhando ambayo imekuwa ikifanyiwa vibaya, ebana wa Kenya wametoa comment zao mbaya sana juu ya director Jose. Moja ya wa Kenya ambao wameweza kutoa malalamiko yao kwa director Jose ni huyu hapa Raise Mauda, alisema hivi: Kenyans tunakupenda Mama Rose, hata akitoa mbaya sisi kama wa Kenya lazima tukusupport. Bana huyu alikuwa ni Rose Mauda ambaye alisema comment yake kuwa wa Kenya wao wanampenda sana, hata akitoa kazi mbaya wao wanamsupport. Mwingine alikuwa ni Benny Muia, yeye alisema mnipe ruhusa nimtafute huyu Jose nimpe adhabu zake, hapa Kenya atumpendi mpuzi kwa kazi mbovu kabisa. Bana director Jose kule Kenya wakutaki kabisa, kama ulivyo kumsikia Benny Muia. Bana ukija kwa mwingine ni huyu Porine Green Lotte, yeye alisema Jose, mara ngapi nimekuita, you will pay for this, usijue amani mpaka ujutie kuharibu kazi ya Rozi. Director mgani atatoa video kama hii? Sure, baada ya kulipwa mpaka senti ya mwisho, Mungu akupige kiboko mpaka ujutie. Du, bana akasema kuwa director gani anatoa mkazi kama hii? Bana Jose kule Kenya ndugu yangu ni hatari sana. Bana mwingine alikuwa ni Nance Atieno, yeye alisema Jose usifanye tukutafune mzima mzima Kenya, tusione sura yako Kenya. Rozi Muhando si wa kuchezewa, this time tutawafinya wanaotoa machozi ya mama wetu. Kenya will still need you, Lozi. You can walk in Kenya. Ala, kama mbaya bwana. Bana director Jose ni hiyo ni kutokana na kuharibu kazi ya Rozi Muhando. Bana sisi kama Master TZ Online TV, hebu na sisi bana tunaomba Kenya love yenu bana. Bana mmekuwa mkimpenda sana Rozi Muhando mpaka na sisi tumekuwa tukitamani sana wa Kenya mtupende vile ambavyo mnampenda Rozi Muhando. Tutaweka hapo link yetu kwenye description. Basi wewe dondoka tu hapo, unaingia moja kwa moja unakuwa una chat na sisi live kabisa kupitia Master TZ on the group. Na sisi bana wa Kenya tunaomba share yenu na tunaomba love yenu. Mimi ni Meshack Posh, Akireni, Shakioneli, Mr. Me Confidence, Mr. Kujiamini, MLOP. Asante sana.